Habari kutoka makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea classical contemporary style building nyumba yenye ID namba 12921. Hii nyumba ina jumla ya vyumba viwili vya kulala, inayotumia jumla tofali 1987 kwenye kuta na tofali 1636 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 59. Hii nyumba ni nyumba ambayo ni ya gharama za juu kidogo, sababu ni nyumba ambayo ya kisasa, nyumba ambayo ina design yake ni design fulani hivi ambayo inafanya hata hii nyumba kidogo gharama zake ziwe za juu, na kama ulivyokuja kuiona ni classical contemporary, kwamba ni mixer. Yani sometimes ukikaa baadhi ya location, kwa mfano kwa hapa mbele ina paa lake halionekani, lakini kwa huku nyuma paa lake linaonekana kama jinsi unavyoiona. Nyumba ambayo imetulia sana, nyumba ya kizungu, nyumba ya kisasa. Kuja kuona ina madirisha makubwa yenye nafasi, style zake za mbele kama hiyo kwenye veranda yake ni style kidogo za kupendeza, nyumba ambayo ya kuvutia sana. Na sisi kama makazi tunakushauri kwa design ya nyumba kama hii, basi usitafute fundi tu mtaani. Tafuta fundi ambayo mwenye skills za kutosha, fundi ambao ni mtaalamu wa hali ya juu, ambaye anaweza kutolea nyumba yenye muonekano mzuri kama unavyokuja kuiona hii nyumba yetu ambayo imedesigniwa na nyumba bora. Hii nyumba ni nyumba ambayo ya kutosha kukaa familia moja, pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa twende moja kwa moja twende tuone ramani ya ndani ya nyumba ipoje. Sasa kwa mbele hapa kuna veranda, kama unavyokuja kuona kuna ile veranda hapa, hii veranda upande wa huku wa kulia, na kuna hii front veranda hapa, veranda ya mbele. Kwa hiyo ukiwa unaingia kwenye hii nyumba unaweza kuingia kwa upande wa huku kwenye ile veranda, au kuingia kupitia hii veranda ya mbele. Kama unavyokuja kuona kwenye picha hapa, inakuwa imeelezea jinsi kama unavyokuja kuona hapa, ndio kuja kuonyesha hii sasa ni front veranda, and kwa upande wa huko ni hiyo ni rear veranda, ambayo zote ina interest ya kuingia ndani ya nyumba kwa upande wa mbele. Kwa hiyo aidha ukiingia kwa upande wa mbele au ukiingia kwenye rear veranda hapa, basi ukiingia kwenye veranda hapa utakutana na sehemu ambayo kuna sehemu ya kuoshea vyombo hapa, na pia kuna sehemu ya kuitia hapa. Hii ni sehemu ya chakula, sehemu ya kulia chakula, na hapa kuna hii sehemu ya kuoshea vyombo. Kuna sehemu kama ka storage fulani hivi, ambapo unaweza kuweka kabati kako kama kajikoni kwa kuwekea vyombo. Na pia kwa mbele sasa kuna sebule, kama unavyokuja kuona sebule yenye nafasi, na baada ya sebule kuna hii hapo passage ambayo ni kama corridor, imegawa nyumba katika part tofauti sasa vyumbani. Na kwa kwenye corridor hapa basi unakutana na hii bedroom ambayo ni bedroom ambayo iko pamoja na bathroom yake hapa. Kwa hichi ni chumba na choo. Na pia kwa mbele hapa kuna sehemu ambayo ni sehemu ya laundry ambayo imeseparate na public toilet hapa, na pia kuna chumba kingine kama unavyokuja ukiona hichi chumba before hujaingia kwenye hichi chumba, kama nilivyokuja kuambia, kuna hii corridor ambayo pia ni corridor ni ndefu, ina nafasi ambayo ni separate vyumba. Kwa hiyo kutoka kwenye corridor basi ukija kuingia kwenye hichi chumba utakuja kuona ni chumba chenye nafasi ya kutosha. Hichi ni principal room, kama unajua kuona ni chumba ambacho kina nafasi ya kutosha, nasema kama ni master room, chumba ambacho kina sehemu ya dressing. Kama hapo unaweza kuona ni sehemu ambayo unaweza kuweka kabati lako, na pia kuna upande hapa wa choo kubwa cha kutosha, ambao unaweza kuweka jacuzzi lako la kutosha, na pia kina madirisha ya vioo makubwa. Hapo kwa tunaweza kuweka dirisha kama la kioo la kutosha, na pia sehemu ya sasa ya kitanda ambapo ni bedroom yenyewe, ni bedroom kubwa ya kutosha yenye nafasi, kama ulivyokuja kuona kwenye picha, na kama ulivyokuja kuona tena house yetu iko well designed. Hizi pande zote madirisha makubwa, na pia hii nyumba kwa huu muonekano unaweza ukajenga sehemu yoyote na kufanya basi mtaa wako upendeze zaidi kupitia design ya hii nyumba yako. Kwa hiyo tukija moja kwa moja kwenye eneo la kiwanja, hii nyumba ina house floor yake, coverage yake ni square mita 124, ambayo kwa urefu sasa nyumba ina urefu wa mita 16, na eneo la kiwanja basi lisipungue urefu wa mita 20.5. Pia minimum plot size ya kujenga hii nyumba basi isipungue square mita 300
na 10. Na kwa upande wa upana, nyumba yetu basi na upana ya mita 12, na eneo la kiwanja basi tulipungua upana wa mita 16.5. Na pia kwenye ukubwa wa kiwanja, kama kiwanja chako takiwa kwenye nafasi ya kutosha kujengea hii nyumba, basi isipungue square mita 496. Sasa hapa kwenye house technical data tuna various informations ambayo ni describe hii nyumba. Kwenye utakuja kuona hapa hii nyumba kama tulivyosema, dining room moja, living room moja na other details utakuja kuziona hapo. Sasa twende moja kwa moja kwenye makisio ya gharama. Sasa kwenye zile hatua za awali za upande wa foundation, upande wa kuta, upande wa zege na upande wa bati. Kwenye upande wa foundation hii nyumba inakosta takriban dola za Kimarekani 3650, na kwenye upande wa kuta sasa inakosti dola za Kimarekani 2314, na kwenye upande wa zege inakosti dola za Kimarekani 1779, na kwenye paa inakosti dola za Kimarekani 4780. Kwa hiyo hizi gharama ni gharama ambazo za kawaida kwenye maduka ya kawaida, ambapo utanunua vifaa vyako katika cost ambazo ziko moderate, na pia kosti za kupanda au kushuka inategemeana na wapi umenunua vifaa. Kwa hiyo tunashauri ununue vifaa katika maduka ya kawaida ambayo yanauza vifaa quality, ili usitumie gharama kubwa sana. Kwa hiyo hizo kosti zote in total ni sawa na shillings za Kitanzania milioni 29. Kama wewe kuja kuona hapa kuna different currencies, kwa hiyo wewe unaweza ukachagua total cost ya hizo gharama za goma kutokana na wewe umetoka wapi na currency gani unatumia, au unataka kujua hizo gharama kutokana na kutoka kwenye currency ipi, utakuja kuona hapa total. Sasa hapa pia tuna option kwa wale watu ambao wanataka wajenge nyumba kama hiyo hapo kwa mkopo, labda ana hela taslimu au anataka ajenge kwa mkopo. Kwa hiyo tuna makadirio, uchukue mkopo wa kiasi gani, interest rate kiasi gani, na kama unafanya kazi basi itakugharimu uwe na mshahara kiasi gani, na utakata kila mwezi kiasi gani kwa muda ambao wewe unataka uchukue mkopo wako, na kwa hiyo interest rate yako, ili uweze kufinance ujenzi wa hiyo nyumba yetu. Na pia kwa yule mtu ambaye anataka afanye investment, basi hapa tuna various investment option ambazo unaweza ukachoose, na ukachoose season ngapi basi ufanye investment yako, na utapata shilingi ngapi kama profit, ili uweze kufinance ujenzi wa nyumba yako. Kwa hiyo kama utakuwa umependa hiyo nyumba yetu, unataka uifanye basi hiyo ndio hiyo dream house yako, au unataka basi uijenge nyumba yako, kama umevutiwa nayo, basi sisi makazi tunaweza kukusaidia kwa kukupa msaada sasa kwenye makisio ya gharama, ramani pamoja na vifaa. Ukifanya malipo kupitia website yetu hapa, kama unakuja kuona gharama zake hapa, ukifanya malipo kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money kama huko Tanzania, huko Kenya pia utafanya malipo kwa njia tofauti ambazo tunazitumia East Africa. Huko nje ya nchi unaweza kufanya malipo kwa njia ya Visa card, Mastercard, ukafanya malipo ndani ya masaa 24, ukapata full documents ambazo ni page sio chini ya 15. Tutakutumia kwa njia ya WhatsApp au email, na utapata full documents ambazo zitakusaidia kwenye masuala ya ramani, ambazo zitakuwa zina full ramani, msaada wa makisio ya gharama pamoja na vifaa. Kwa hiyo kwa more information unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu ziko hapo chini, na unaweza kutembelea website yetu ili upate nyumba nyingine bora zaidi, na pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Karibu sana.